Hello. Rais Kaguta Museveni. Nasikia hata wewe umesimama kwa barabara kama mimi. Na ulikuwa unataka nikusaidie juu unajua wewe ni rafiki wangu sana wa kutoka kitambo. Nikukopesha milioni ngapi? Milioni tano. Hiyo haina shida. Unataka kujenga super highway kama hii yangu? Hiyo nitakusaidia eh? Si unajua wewe ni rafiki yangu. Alafu sasa ngoja kwanza kwa sababu nimeona kuna simu inaingia ya my president eh? Uhuru Muigai Kenyatta. Ngoja kidogo hold on eh? Habari rais wangu Uhuru. Hey, mkubwa umepotea. Sijui utanunua nyama lini. Unaweza tembea kwangu Ruda ama nikuje kwako? Alafu sasa nilikuwa naongea na Museveni hata hajakata simu. Hii kaisho ya migigo, naweza nunua hiyo migigo ama itakuwaje? Ninunue? Umenipia ruhusa? Thank you very much eh? Na usalimia hata deputy, ni rafiki yangu sana. Good. Thank you. Back to you, Museveni. Sasa hii iradi ya migingo naweza kununulia hata kama ni milioni milioni hata kama ni 20, haina shida. Unajua wewe ni rafiki yangu wa kitabu sana. Hata bibi yangu alikuwa ananiambia leo ati mtoto analia amekosa kitabu ya homework. Sasa mimi nikauliza kwani niko na magari ngapi? Akaniambia 200. Sasa nikasema apatiwe logbook ya gari moja atikie. Si sasa ni yangu. Alafu nikasema hata vyenye unaona mtu amepewa maternity leave alafu anarudi kazini bila mtoto kumaliza kunyonya. Huku sasa watakuwa na nyonya na wifi. No problem. Tembea Kenya eh? Kenya maisha ni mzuri sana. Hata kwa barabara na ni kama uko kwako tu. Excuse me sir. Nimepata habari kwamba Magufuli yuko kwenye Skype. Na pia hata Magufuli ananiongelesha hapa kwa Skype. Nifaa wacha niongee na yeye kidogo. Wewe nitakushughulikia. Milioni ya mzuri, hiyo ni sawa. Wacha niongee na Magufuli. Thank you. Hello sir. Magufuli. Kwa hala hati yako kuko sawa? Sisi Kenya tuko sawa. Ana wasalimia huku Thika Road, unaona? tembea Kenya uone mambo vyenye iko eh? Si hapo ni sawa? Alafu unataka nikusaidie milioni ngapi? Unaweza chukulia hapa ama nikutumie na simu yako? Nikutumie eh? Si sawa eh? Sitaongea na utembea Kenya tafadhali. Thank you very much. Bye.